Tanzania. Na kwa majina naitwa Millicent Achieng Otieno. Naishi Mathare North area 2. Mimi ndio mwajiriwa pale Mathare North area 2. Ya kwanza kama mtoto wangu hajakufa, maji iliingia kwa nyumba yangu ikabomoa, vitu zangu zote zikaenda. Ya pili, mtoto wangu ndio huyo alishutiwa akienda kutembelea babake Kitengela. Huwa naishi nao Mathare North area 2. Huwa wanakuja kunitembelea huko, saa zingine wanakaa kwa baa, wanakaa huku kwangu juu baba yao ako na mama mwingine. Sasa unajua watoto ni mama, wanapenda kukuja kwangu sana. Sasa venye Shaquille alikuwa Mathare North, alikuja on Saturday, it was at 6 a.m. akalala, by Sunday akaniambia, mam, nataka kurudi kwa daddy, nilikuwa nimeacha manguo kwa kamba. Nikamwambia ni sawa, chukua fare uende. It was on Sunday. Sasa kufika Tuesday at night, ilikuwa by 8 p.m. babaka akanipigia, mtoto ajarudi kwa nyumba. Mtoto anaweza kuwa kwa nyumba huko Mathare North? Nikamwambia Shaquille, venye nilimpatia fare kuja Kitengela sijamuona. Wasiwasi kaanza kunishika juu ya mtoto. Nikakuwa tu na uoga uoga, sikuli, sizifanya chochote. Kumbe ni damu ilisha niuma ya mzazi. The following day, it was on Tuesday at night, babaka akanitumia video ingine. Nikashtuka, nikasema ni mtoto wangu ama ni nani? Nikaanza kulia na watoto wangu wa wengine kwa nyumba. The following day, it was on Wednesday, akaniambia, Mama Maureen, Mama Shaquille, hebu tuende siti moja. Nikama pia hapana, tuende kwanza kwa polisi au hospitali tutafute Shaquille. Kaniambia huko kwote imetembea mtoto yuko. Wednesday asubuhi nikarauka, tukakutana na Baba Shaquille siti mochari. Kasimama hapo nje, nikaona Baba Shaquille anapiga simu, huyo mtu anatoka nje, anamwambia kidogo tu. Nilipoingia nilisema siko duniani, hasira ilinishika. Nilisema Mungu nishikilie. Niliona mtoto wangu amelazwa hapo, pigwa risasi kwa shingo na viatu na damu yote nguo kwa nguo. Nilishindwa kuongea, sikuongea, nilizidi tu kulia. Nilisema Mungu nisaidie, nishikilie, na haya yote naachia Mungu. Hii miaka yenye nimeana, kila kitu naachia Mungu, anishikilie, anitie nguvu. Juu pia mi nakaa amekufa kwa roho yangu. Mi ni binadamu natembea, lakini siko sawa. Tena nimeona hii mwaka, sijawahi ona tangu nizaliwe. Naomba serikali angalie tu kesi ya mtoto wangu. Kuzaa ni ngumu, kulea ni ngumu. Mtoto anamaliza shule, apate yenye tamsaidia kwa maisha, anachukuliwa uhai juu ameenda kufaitia Kenya, wa Kenyans. Shuali ni mwenye alimshoot, namwombea tu.